veut dire Neira Tolobaki, Tozana Bango, Tozana Bango, Katarana, ça veut dire précisément Danemark, héritier Wataye, veut dire héritier Watanazanga Mouroté, veut dire Yemoko Nassima Kamiram Tunanga, Ali Baba, il est grand du voler. Nazana Yemoko Boyebi, veut dire Zébla, brr, brr. Mais Nazana Yekotoyo, Nazapé Koto Pena Moutoumousou, donc veut dire Bako se présenter Bango Mouko, Bataji présenter Benio. Yeah, Shukra, Minette, c'est Black, et brr, from Belgium. Si si veut dire mon amour est à toi Belgium donc bref la frère voilà quand il coupe bien il veut dire mon musique est à toi Belgium Mumbai et encore pendant Denmark il joue faire musique donc qui bandugu tobaonge mukono donc qui n'attend beaucoup mais le quoi que zebra la louer mon amour n'est même pas là et bon un macho mia mia na on a goûté wana ni angalia sijui wangapi wana ni zimia na sijui wangapi wana ni chukia si si lakini poa tu binami ni anajua mbele ya Mola kuna toni alibia oh yo show boy T-Max I'm the best ya ukipenda unaweza kaniita mama mama ho oh. Si si vediri ye wala bike sokyo lingi benga e mama mama wo oh. Donc vediri na bite sokyo na lobia ngobia vediri mission e za bien partager na ye moko vediri vediri do disco d'or vie donc na gati akana sinenge za lavaka zebrag ye yo na za na ye wala vediri bigi jeje na pesi bino bambute bele zebrag unakuwa pa Danemark mais mi je comprends mais onezo kwambia bashikaji ni unakuwa pa Danemark mfano waka tena hapo unakuwa tena onezo tu expliquer kwa fani nyapa bashikaji banjoe vizuri ya kipindi kile nimekuja nilikuwa nakuja kufanya show sisi. Lakini hivi nimekuja tofauti kabisa nimekuja kufanya video na nitarajia mambo mazuri tu kutoka kwangu pamoja na mshikaji wangu T-Max sisi vitu vikali sana donc hivi tuchunge kitu kikali ni yaani mchunge yaani msubiri mashiku ngapi mwanangu tutakipata kitu kizuri sio nikasema lini lakini si mitandao ipo mwanangu utajulishwa tutajua tu vedire bandu wangu mudongo mtufate mfate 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 pake vya nasema donc achezi kutaya mashiku mala moya me iko hako vedire kuna fanshika mimi nikuja hapa mimi naona vile kuna pita inapita poa mwanangu mimi sijua na wewe kama unaanza kuongeza nini donc mashikaji wale wote wanatufuata mali kwa chana Holland Belgium donc hapa ni Denmark sijua kama unaweza kuongeza tena nini. Shout out sana mahomboy wote ambao tumewakuta huko. Kwanza kitu cha mbele ambacho naweza kusema tunafurahi jinsi walivyotupokea. So kila kitu kiko perfect. Na vile vile mpango mwingine naweza nikasema kwamba shout out kwa watu wote ambao walikuwa hapa cameraman wetu na vile vile Ekiti, watashukuru. Tusisahau tuna mkurugenzi mwingine pale. Sisi Sumaili. Sumaili vile vile tuko naenda na banda tulivu nini mpango mzima. Tuko na Oms Mbaye pale watu wote ambao wametupokea huko. Shout out kwetu wote. Respect sana tunawakubali na wote tunao. Yeah, yeah, bande kuna biso veut dire beaucoup comprendre ya na kati akana si falena fandi sa mabanga ali babati. Eh donc veut dire na kati akana so moni ali babo moni J. Donc veut dire Frank yanga mo waza wana sultani nzede na bango aza wana veut dire VED veut dire moni safari moni VED donc to lancer nenge za la raka veut dire bien na big JJ chapeau na yo. Selembe toko veut dire boss ya la team toko. Mbote na yo ya mwana ser nanga veut dire mimi la mana kati ya greno Yaya la mission la mère de Dieu n'a pas sur bambote belé. Mais mon homme, hivi unasema pa mnafani featuring ou bien ni yani featuring ni featuring. Ni yeye anakualika ou bien mimi ndio nimemwalika. Wewe ndio umemwalika. Donc hivi tusubirie kitu kizuri, kitu kizuri kabisa ni tofauti sana na miaka ya nyuma ile. Sasa mwanangu, njoo bashikaji hapa natufuata hivi wata show vedire sogi sogite. Mwanangu hawezi kuweka hata kitu ka loko. Karaya kamungu ka muziki ka loko katufaya tunajua tena. Ya toko tu pale mwanangu. Sijui kama tunaweza kupata kawapi. Na mshukuru Mungu mwaka nimeuona japo last year ilikuwa noma ila bado nilipona maisha kupanda na kushuka njia refu kwa sikona bra siwezi nikaendelea kwa sababu kitu bado kina bra bedire madogo toko bedire bedire kama kawaida bedire zibr azawa donc makamweza ya kuinda bedire tozaka na kati ya Denmark ndenge za na bedire ya ngamo go de Miguel bedire deti niki mbote yao ya mwe bedire ser nanga dokase kainde bedire bambote bele. Ya mwanangu narudia tena pa kwako ni wona ule kaweka tumabidi tumwa tuzuri tuzuri. Napenda nipate kuka. Ka sasa mbia sasa hii mtatoa. Asante baba kwa kunipa hiki kipaji. Kanipa jina nzuri ndiza Timotheo Richard. Nafanya kila siku niendeleze hii miradi. Ona milango alofunga jinsi inavyofunguka cheki. Neema za baba jinsi inavyomiminika. Vuruga hivyo viwanja na ninakwenda na ninarudi. Na wapiga kisoja na wagongea maksudi mara Sweden, Denmark. Holland, no wapi, alafu watu tunatoka wapi, koli, yumba. Mediri madeko, boko pande, mediri. Dongo, munashikia dongo, B2B kwa hako, B2B kwa hako, dongo, bandeko, tocha bango maboko, mediri, tocha bango maboko, mwa konsei, dongo,
et ça la ramène bien. Comme on n'a pas ma conseil, comme on a fait, vite à quoi pour dans mon jeu de tout à fait conseil, n'a pas un gars, on veut dire le bon comme moi, c'est pour la guerre, on veut dire n'a pire esprit, n'a quitté les sous dans soi. On a un on a piqué à JC, après, on a donc après, tu n'as pas ta vie, tu viens de la on a une vie de faute, moi, ta faute, quoi, mais tu as un peu de chabaré, dit, ah. Unakuwa tofauti tofauti kidogo na watu wengine. Si. Ah ile ni poa. Mwanangu naitika donc bandeko boko mpande vedira wana wata show donc tokombo kindega neti tokendaga vediri mbilinga mbilinga bomo na tenye betami. Vediri na system ya kimbila oboi ogotosa na fimbo. Ismaili ayebi vediri Richard Richard pe oyebi ogotosa na fimbo soko lingite. Yeah bandeko na biso donc vediri kanenge tulubaki me. Zebra. Mwanangu naona nimalizane na wewe ndio utamalizana tena naye. Napenda upachie washikaji wale wanakufuatiliaka wale wanakusaidiaka mabitu ya kuachana sijua unaweza mapacha jambo watatu wa katri vile vile kumwisho mwanangu hapa tunaanza kutelemuka bendiri wata show za rabu. Okay, kwa sababu muziki nasema shukrani sana kwa watu wangu wa Denmark ambao walionipokea vizuri, vile vile na waomba mnifuatilie kwa maana kuna kitu kizuri sana sisi kuna kitu kizuri sana, mambo makali yanakuja na msikose kufuatilia. Ni the Black Bra from Belgium. Nifuatilia inter na kwenye Facebook na Zeblack vile vile bra Instagram page Twitter sehemu zote ambazo utataka kunipata YouTube kila mahali ni Zeblack bra. Tuko pamoja sana, kazi zote zinakuja na ni kwa sababu yenu. Bila nyinyi kunifuatilia mimi au kunijengea kitu kizuri nisingekuwa Black. Sisi. Kwa hiyo naomba tu pamoja sana tushikamane ili tujenge mambo mazuri. Bra yango wana bediri bandeko bokumpande ndenga video ndo ya video zebra mwanangu wana tu ile ile na wetu ramalizana na tani tambuki kumambo meva kutambuka kumambo bediri master na ngana kati ya Amerika Pascal mambo bediri badre dioza ya ngai master na ngana kati ya Joburu bediri na kati ya South Africa MVP bediri master na ngana kati ya Joburu master na ngana Kongo Yannick Kapia bediri ya yango na mona gina pa Facebook donc danger na sepela ndeko mimi na hivi hivi hapa tunataka kumalizia ndio na wewe. Mimi sijue kama nitamalizia na wewe nini hapa watu wako na imbe paka be. Hashtag bado cha kufika kwa mwisho mwanangu. Napenda upatie washikaji wale wanakusaidia kama vitu vyote wapatie masalamu manini. Kwanza kitu cha kwanza naweza nikasema kwamba nashukuru watu wote ambao wanatusupport, nashukuru watu wote ambao wanapenda music kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi kuwa kitu chochote kile. Shout out kwa Kim Junior from America, vile shout out Martine Holland, the first lady, Isha Boyo, Jembe T-Max, kama kawaida ndani ya banda tulivu, au sio bwana? Sina mengi sana kusema. Kama unainama, kama baadaye unainuka. Malengo kabisa bongo pale bediri wakapoe falika wata bediri wanasema kama unafanya hivi unainama unainama alafu ukifanya hivi unainuka unainuka bediri wale bongo pale ukifanya hivi unainama na ukifanya hivi unainuka bediri pande kwa tokomi na suka Zeblack mwanangu tutaonana tena shiko njano baso baba narudia leo leo mwanangu unatoka mbali shie deni mako tukupaka hapa bediri nenge za lagaga bediri wata na beye hiyo tokomi na suka ali baba ile 40 voleurs na simaka mera vidiri ya mamuko tosala anaye vidiri na kati ya Denmark check.